Wazungu husema kwamba kesho you will discover that the chickens have come home to roost. Kwa sababu wewe Raila umezoea short changing other politicians. Wewe Raila mlikuwa na William Ruto kwa ODM. Mkakubaliana wewe utakuwa rais na Ruto awe prime minister. Wewe Raila uka short change William Ruto. That is your habit. Mukaingia katika NASA, wewe Raila uka short change Kalonzo, uka short change Mdabadi, uka short change Wetangula. Hata mimi mwenye nilikuwa napikwa tia gasi kwa ajili yako ukani short change ukaenda kwa mambo ya handshake peke yako. Sasa wewe Raila ujue kesho is your day of reckoning. Everybody is going to short change you tomorrow. Kwa sababu upande ya Western, Mdabadi na Wetangula, Raila sikia, kesho hutawaona. Utaona Francis Atwoli peke yake. Atwoli peke yake. Vijana we, nimezungumza na personal assistant wa Stephen Kalonzo Musyoka. Ananiambia kesho Kalonzo hatakuwa na Raila kwa sababu Kalonzo saa hii ako Juba kule South Sudan. Raila atakuwa peke yake. Wakenya we, Raila azame asizame. Azame. Asizame azame.